Ruto. My friend. Sisi kama Gen Z tulisema hatuwezi pangwa. I don't want peace. I want problems always. Makelele mimi sitaki. Kama hii serikali haitutambui, pia sisi hatuitambui. Hii ni kukosa heshima. So sisi bado mapambano. Ile tuliwaonyesha ile ilikuwa ni kionjo. Bado tunakuja. Na kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui. Shut up. Tabia kama hii mimi sitaki tena. Who are you, wewe ni nani? That's what I want to know. Mimi ndio rais wa Kenya. Sasa hizi wewe ni muongo. Wewe ni msegenyaji. Unaongea kama mwizi. Unanyoa kama mwigiki. Sisi ndio tulikuwa tunashauri ya Mruto sikula na sisi ndio tulikuwa tunamwibia kula. Kutoka wapi? And it is not something new. We have done it before. Hey. We gave you a job, my friend. Allah! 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 Okay, enough. Eh? Akaka kamsiana ni kazuri. Mama, and you are very beautiful. Wow, thank you. When we are TikTok. God, kumbafu nyinyi. Kai. Amen. Karibu mama. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hey. Hey. How is patikana kwa TV? What are you saying, bwana? What are you saying? Mwambie pasa nganga ni handsome. Wewe wacha ujinga wewe. Pasa nganga my pasa. My friend. Kama kuna pasa naweza penda na nikikuwa tajiri hata ndamnipelekea sadaka ya 100 time mtakuwa tajiri ni pasa. Akakunywa pombe. Si admisi mlevi nikipata pesa ndalewa. Huyu mama najua ameninoki. Pure virgin. Hallelujah, hallelujah. Cut. Pa tax ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, hata matibabu ya kansa. Ukiwa na kansa utawekewa tax ya ugonjwa ya kansa. Na mimi nataka niwatangazie nikiwa hapa, mimi nilipiga yes. What are you saying? Na niliongoza wabunge 204 wa Kenya kupiga yes. What is he saying? Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone. What are you trying to say? Wanajiita Gen Z. What do you mean by that? Wanafika kwa maandamano na Uber. Oh my God. Wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Maji ni ile ya chuma, ya chupa. Chief General Commander. My friend. Umeona vile mbunge ameongea mbaya kuhusu Gen Z? Sijui ni wa wapi. Anasema ati vijana ati wanashika iPhone na wanaenda kukula kwa sijui kwa supermarket. Wacha kuniangusha, si supermarket ni KFC. Eh? KFC. Ama hamgu waona? Wewe mwenyewe ni mjinga. Wewe ni mjinga. Eh? Nyinyi wenyewe kwani mmetoka wapi? Wewe mwenyewe umefika hapo umetoka wapi? Are you wonder? Ulitoka wapi ukifika hapo? Shut up. You are stupid. Oh my God. Take me where you want. Let them speak their right. Wacha watu waoge haki yao. We shenzi, mbona mkuambia Ruto wa Kenya wataki finance bill na mko kwa serikali? Unaanza kuwa kwa serikali na kumbe huko nje ya serikali. Really? Ebu imagine. You are a big liar. It is true. Continue. Wamepanga kutumaliza. Hiyo najua. Alafu komanda siku kuona kwa maandamano. Ilikuwa niende maandamano. Vijana wakasema hiyo maandamano ni GN GZ kingani sijui. Eh? Simu niambie mafala hawa mlienda America lini mara mwisho? Kwani walisema wewe ni? Walisema mimi ni GZX. Walisema mimi ni ZGPC. Kuna grupu tatu.
Stop it there, stop it there. Ungekuja tu to join. Kama huyu alikuja na si Gen Z. Hey, I'll come look at this. Ati mi si Gen Z. Mi si Gen Z ule nisa. Ule nisa. We mzee, we ni waji. Sitaki yo mchese bwana. Tumini usikai Gen Z. Tulizaliwa na wewe. Unajua kwitu. Sitaki yo mchese bwana mini Gen Z 001. There are people who are burying their children. 19 people. Whether they're 19 or 24. And they're watching now and they want to see how you feel about the deaths. I'm really sorry. Give us your feelings, Your Excellency. William, amesema utupe feelings zako. Oh my God. Kama kuna kitu cha kuwabea ni hii serikali. Komanda, kwa nini? Kama wataongeza uchumi hata kwa silali ya dani. How do you say that? How do Komanda, unaona hii serikali wapi in the next 2 years? Hii nilikuambia, hii niliona juu ya miti. I doubt him. Gen Z, tukiendelea hivi tunaweza colonize hata Uganda. Shut up you. Sema ngwe. Monataka kutuletea kisirani. Sasa kisirani ya nini, my friend? We are not cooling down any soon. Sema kimeumana. In fact it might get hotter. Kisirani ya nini, my friend? Ruto, sisi kama Gen Z tulisema hatuwezi pangwa. I don't want peace. I want problems always. Makelele mimi sitaki. Hatupangwingwi kabisa. Tabia kama hii mimi sitaki tena. What we mean is, kama hii serikali haitutambui, pia sisi hatuitambui. Hii ni kukosa heshima. So sisi kama Gen Z, we would rather die standing on our feet other than live on our knees. So sisi bado mapambano. Ile tuliwaonyesha, ile ilikuwa ni kionjo. Bado tunakuja. Hiyo miti tulichukua, tulibeba hiyo, na tukakalia kiti ya Mr. Speaker. Tulikalia shata. That means you are no longer in parliament. Sisi Gen Z. Hata mfalme mwenyewe amesema. Nilimuona siku iliyotangulia akiwaka sana. The four grade kaona polisi imeshuka. Unajiita kamkutano, unasema vijana mkuje na mapasa mkuje tu tusukubuze tu. Najua walikuwa na kiberebere sana. Saa hizi mkia hiku katikati ya miguu. Wani wanasema we are very sorry. Wameshona t-shirt imeandikwa very sorry. Very sorry mujiga wewe. Hata uli alisema ati wanatumia simu ya Nokia touch screen na wa wifi iPhone na wanakula KFC. Ame apologize. Wacha nikwambie siri, kama haujui hiyo 2027 hawa wako hawatakuwako. Hawa hiyo kiti inaenda na GN. Sasa mimi kama rais hapa, mimi nikaulizwa nikalia hii kiti. You have basically dismissed yourself. I am ready to lose everything. I mean it's just simple as that. Rais, huyu kijana hata kama tunamusifu si mtu mzuri. Sisi ndio tulikuwa tunashauri William Ruto sikula, na sisi ndio tulikuwa tunamwibia kura. Kutoka wapi? And it is not something new. We have done it before. Hey, we gave you a job, my friend. Kuria, auogopi vile Wakenya wataongea kukuhusu? Kwanza wale wa Twitter. Shauri yao. President Ruto, suck these people. Ataenda sugoi. Aanze kupanda mahindi. Simbo! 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 William, unaweza describe aje Moses Kuria?
a stupid man. I am not stupid. Be fearless! Be fearless! Be fearless! Be fearless! Na huyu Atuoli, kazi yake inakuwaga gani? Naona nikipita hapa naenda Nairobi, naingia ndege nyingine kubwa, naenda Brussels, Belgium. Natoka huko hiyo 19th, na ndege mimi ndio huyo niko Mombasa. Kesho yake tarehe 20 siku ya mashujaa, toka narudi Nairobi tarehe 21, tarehe 23. Anafanyanga tu kazi ya kuzunguka. Unaweza dhani yeye ni nini? Wanitangu aje? Umekuwa malaya. Sasa umekuwa malaya. Yesu! What do you say? Baba hatakuwa rais wa nchi hii. Hiyo ni mambo mzuri. Wawe dawa yako tutakupea 2027. Lakini atuoli we mambo ni mawili, hata si matatu. Uende jela ama usafiri uende mbinguni. Ataende mbinguni. Yes. Nampatia ndege ya kuenda mbinguni. We do keep quiet. And for now as the acting Jubilee party leader. Sione Simba amenyeshewa ufikirie ni paka. Haya, guy wacha. I want to assure the Jubilee members that the party is intact. Na tuko sawa, na maneno itakuwa sawa. Ya mwisho, Your Excellency, to thank you for giving us 2 CSAs. Watu wawache upuzi. When history is written, nafikiri itaingia kwa Guinness Book of Records. Kwamba once upon a time, there was a party. Yo ni party gani? A ruling party. Ni party gani yo? That collapsed and died. And was eventually sold to the opposition. Ni party gani hiyo? Hiyo ni party gani hiyo? Ti ile mabaki ya Jubilee. Party hiyo ya Jubilee ni party gani hiyo? Muko tayari kulinda chama chenu? Hiyo ni ndoto ya mchana na ulevi. Soya hiyo sauti. Mr. President Uhuru Kenyatta. Eh? Wewe umekuwa mtu rejareja sana. Mbona unasema amekuwa mtu rejareja? Anatembea na jamaa mwingine huko Jivanji. Huyo ni kijana mgani? Anaitwa nani? Anaitwa Gaucho sijui. Gaucho sijui Gaucho. Hai. Yaani unyee siku hizi unatembea na Gaucho? Eh, hey, niliwakuta huko. Lakini mimi sioni shida. Sio ndo bottoms up. This is unacceptable. Hata afadhali atembee na mtoto yangu, kijana yangu anamjua. Wewe William? Eh? Hebu elezea Duale bottoms up. Juni kama amesahau. Nataka muandike. Ndio musisahau. Ngoja kidogo. Ehe. Ule wa mavumbini. Eh. Na maskini na fukara wakiketi chini meza moja na mfalme, si ametoka bottom? Sindioni bottom up. What are you saying? Sasa mnangojea bottom up explanation nyingine. Sasa wili unezaambia nini wale watu walikuwa nadhani bottoms up ni kurudisha bei ya bidhaa kama unga chini? Inatakikana mtuombe msamaha. I'm very sorry. Hata nasema sorry. Nani unaheshima bwana? How can I say sorry? I'm not the one who caused the problem. Kuwa na heshima na kuomba kuwa na heshima. I'm not sorry. I'm not sorry. Jamil. We have Buhungu 3. Buhungu 3 is coming. I'm consulting na leaders. Tutapitisha resolution yetu. A few moments later. Atuoli, retire, go home. Tumechoka. Kila wakati, Buhungu 1, Buhungu 2, Buhungu 3. Lete ambulance, lete madawa, lete chakula. Ambia Waluya namna hii. Build a university. Mwache upuzi ya kuja kuambia watu hapa ati. Tutalete, unalete nini? Semeni Tawe. Tawe. What are you saying, man? What are you saying? What is he saying? Ta mtoto chuma na mazee na kuambia mbichi. Have you got hapa mzee? Mbichi. Kai. Amen. Karia mama. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hey. How else patikana kwa TV? What are you saying, man? What are you saying? Mwambie pasa nganga ni handsome. Wewe wacha mjinga wewe. Wewe nani? Demo habari yako? Mambo yamekuwa fiti. Unakaa wapi? Mimi mwenyewe personal naishi Bungoma but kwetu ni Trans Nzoia Kitale. Kwa TikTok. Chief General Commander. Friend. Huyo ni demo wapi mnaongea na yeye? Facebook. TikTok. Sasa ni Facebook ama ni TikTok? Meza wembe ama kijiko? Hey!
Nkata atoge. Since niko FB itabidi nimeingia TikTok nione kaa yuko huko. TikTok iko na maneno usiingie wewe. Kuliko Facebook. Wewe kaa huko. Lazima niingie TikTok nikuwe friend wako. Alafu nione hizo video wewe upost. Sitaki unione. Anyare kwa nini? Ingie huko. Huko kuna wasimu wa huko. Wa madhare wako huko. Wasimu wote duniani wanakuaga TikTok. Lakini sipio huko TikTok. Mimi ile mambo nasikia sijawahi sikia kutoka nizaliwe. So unamaanisha pia wewe ni kawazimu. Lakini navumilia. Kumbafu nyinyi. Think twice. Think twice bwana. Sikutulie tu. Na utumie tu hapa headache. Komande bulizo de mu FB kama umeolewa. Are you married? Hakuna mwanaume niko naye sai. Hallelujah. Hallelujah. We, bosi bosi, eh? Mbono nacheka ukisikia demu wa Facebook ajolewa? Uyu ndi alikuwa girlfriend yangu pale mbeleni. Hey, wacha story zako. Hala! Simuliona Kenya mzima nikizunguka na ye. Avila kuna suza ngumu. Kupiga kofi utaamini macho yao. Na wewe demu wa Facebook, hiyo miaka yote mbona hujaipata mtoto? Not dating, eh? I'm purely virgin. I'm not serious. Yeah, I mean virgin, kwa nini wewe pia uamini? That is a miracle. Oh boy. I can't accept that. Kwa nini Mungu? Pure virgin. Ah, hapana. Hakuna ukweli hapo. Lonyash, kwani ukweli ni gani? Intasa. Kae. I'm sorry, what? Intasa. Kae. Really? Ndio. Yes! Who did this to us? Kama ni mambo na utasa, labda commander, demo FB ni very fertile. Mi ni virgin. Hey, you say what? Mi ni virgin. Allah! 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 Commander, na vile umeza watoto wengi, unakuwa aje virgin? Nereza na wewe. Jesus Christ. We don't have the capacity. Nani kama unapendo dem sana? Ema! Agi! Hey! Na usha yo no demu FB bila makeup. Mwanamke kebamba keupe. Eh, kamrembo kama size 4. What? Kamrembo kama size 4. Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo. Komanda nakwambia usitamani. Yeye ni kienyeji Pro Max. So your mother. Ngoja kwanza nikuonyeshe picha yake ndio niulize na mamangu. Ndio huyo hapo. Hala. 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 Okay, enough said. Oh God. Oh God. Oh God, ashibaratewa. God, papa lulu. Oh. Komando, unalia nini? Si ulisema unampenda sana. Ah, hii gunia tapeleka wapi na wewe? Ah, heri minyonge. What are you saying, bwana? Ambarisi yako kwa ndoa? Ah, kama ni wewe demo FB heri minyonge. Hata mimi kama ni wewe heri nibaki single. Niendelee kuwa virgin for future use. Heri minyonge. Wewe ni vajo? Perfect, purely virgin. Hey, sio. Wewe ni vaji umetaka kama jiwato umekukata. Pure vaji, si ati watu wamekata. Mimi naye kuniguza, heru uguze kisogo, lakini usifike hapo chini my friend. Hey, I'm pure vaji. Uko sure? Very very sure. Really? Na kama tunaweza jaribu ni rabudo tu ndiye anaweza jaribu na wape majibu. Kama sio acha niendelee kukaa hivyo. Nipe watu kama kina kimbikimbi wakujua ni mwagie masukuma. Kuna majaba. Nitembe wiki mzima na nuka jaba. Ama nakaa fundi wa mjengo na sweti kama hey, kama kini bwana. Siwezi bwana. Hey. Yes. Hauna break. Haupumui. Napumua aje na sina space ya kinamba. Rei yao ndio wanapumua sana juro iko ndani. Mimi roho iko nje. Jesus. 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 Siyezi pale na hata ugonjwa ya asima juu nikikohoa naweza toka nje. Yes. Haya. Watu wanasema hapa uwako makalio. Bring the other name you are thinking of. Makalio, kidogo. Mimi sihitaji makalio kubwa. Eh, sihitaji makalio. Si kubwa, yani improve tu kidogo. Hiyo makalio inanipeleka wapi? Wamesema hata chest yako inakaa kama ya Mario. Eh! Eh! Swali swali.
sema hivyo. Hatuwezi sema hivyo. Hiyo utakuwa yes, I know. Hauna nini. Bali tofautiana ni kiminaji tuliwekwa same thing. Huyo ambaye na mimi inji niliwekwa same place. Hakuna maeleweko kwa kichwa juu ni mrembo ako na makalio. No, everybody knows. Ni ile ile. Kila gari iko na engine na space ni ile, lakini kuna mtu ana buy Range, kuna mtu ana buy Subaru. Yes. Bring the other name you are thinking of. Mm. Kuna mtu ana buy Mercedes because of different functionality. Yes. Sasa yangu ni Range Rover na wewe ni Probox. Na I know. But the space ni ile ile. Space ya gari ni ile ile. Nangangana milima na mabonde ufike kwa mahali ushachoka. Tafuta mtu kama mimi ready made. Mimi nikinuka kidogo nikiabudu nikinama ushafika kwa vyombo vya baru maanza news. Oh my god. Lakini maswali. Tafuta mtu hizo na vaa suti ni fashion yako imesha test ama? Unajua suti siku hizi zimeanguka bei. Hata mapasta wa magari wa kulitulibisha mbao mbao ndio wanavaa suti. Unaniaibisha wa? Utaki nivae suti? Unaona vile umenyonga tai. Unajua sasa hivi stima ikienda unaweza kaa kama unaonaanga vile maidi anakaa kwa jereza juu umenyongwa tai alafu suti ni black. Sasa hivi ukiongezea kofia hiyo ile unakata askar baridi. Wewe ndugu yako si ya masuti bwana. Rudi kwa ofisi unashangaa ndio inakusumbua juu unavaa kama mzazi. Si suti ndio official. Official wapi? Umeanza kuingia kwa category ya kaspula. At least suti yako ni ya mania ya matajiri. Sasa kaspula anavaa suti ya material sofa set. Okay, wewe unataka nivae aje? Pia luku jeans hizi ma Air Force, ma Air Max, ma J4. Niko nazo mingi. Unavaa sharp shooter sifu una confuse watu ta. Unajua sasa hivi ukipita tu na Bible kidogo. Hey. Watu wanataroka juu toomba mbao. Hizi viatu hazikubambi? Hazinibambi hata kidogo. Kwisha wewe. Kwisha mimi. Kwisha kabisa. Wewe telea pote. Uko sure? Hizi ni za mapasta. Wewe Steve hebu kuju zoom in kwa hii hapa hii kamera hii. Kuja kwa hii kamera Steve kidogo zoom kwa mapasta bwana. Uko sure? Hazi ni bambi. Kwanza mapasta wa siku hizo wameimprove wanavaa suti na J4. Nasiri zile wanauza Gigomba 350. Bina kweli maisha ni hii ni kutoka City Walk bwana. Hii ni City Walk. City Walk na iko na nini ya Kenya? Bye mwadhani Jesus. Gikoma nilitoka huko. Ndio yeye nini hapa ameandika Kenya. Ati situ. Ile made ni Kenya unasema situ. Kwani ulinua kwa imani? Oh! Haya. Waja. Pole. Yes. Pole. Hey. Wengi watafunja radio zao, wengine watafunja television. They will not believe. Rigiji, umesikia Uhuru amepatana na Ruto? Yeah, I don't know anything. Yesu! Akiwe ni mjiga. I am very backward. Angalia sura ya Gashagwa vile inakaa. Ruto. Enda mbali sana wewe mjinga sana. Si unaona unanionea tu bure? Sitaki kuona sura yako. Lakini nini nakuaga mbaya na Rao? Hana mayai. That is in dangerous. We are in dangerous. Amekaa na mke wake wameenda wakapimwa wakaambiwa hana mayai. Komanda wewe utaona binguni. Binguni ni kwetu. Hey! Ukiendelea na hizi tabia zako, hautaenda binguni. Hii kazi nafanya ndio nikifika binguni. Yesu abie malaika, patieni mtumishi wangu kiti hapo. Nampatie soda. Mtu huyu hata huo na ufalme wa Mungu. Hiyo ni mambo mzuri. Hii Kenya kwani ni gani sasa? Alafu komando usiki simu yangu iliibiwa. Nimeshindwa siku nyingi hujanipigia. Aha. Nikupigia ni vile kuna mtu alifanya nikalala mteja. Nunua kamulika mwizi. Ndio natumia, but hiyo ni ya kujishikilia tu. Nataka nunue smartphone ya 40,000. Hiyo ni pesa nyingi sana. Komando itabidi tu. Sasa ndafanya nini? Itaibiwa kwa matatu utaletwa utachukua na pressure. God forbid. Alafu TikTok inasema aje? Kwanza niibiwe simu sijaingia. Siku hizi mimi ndio kusema. Dio komanda. Alafu best yetu Willy aliyekaga zile internet za bure zenye alituahidi wakati wa campaign. Hapana. Sasa tutafanya last mile ya internet. What? Unajua watu wengi wanahangaika na bundles, juu bundles, bundles. Bro, what are you talking about, man? Simu utakuwa unakuwa unapiga free of charge. Simu haitakuwa inakatika kwa sababu sasa tutakuwa tumedeploy internet. Missy Hasura.
Alisema atawekea wananchi wote, si hasla peke yao. Mimi si mwananchi. Mimi ni wenye niko kwa wenye nchi. Serikali ni kampuni. Kuna wenye kampuni, wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Na itakuwa namna hiyo. Sasa utafautishe nyuki na inzi. What? Yani komando na niita nzi. Usi lose up kwa maisha. Alafu juo kwa mangu wenye nchi. Suni connect ni meet na William Statehouse. Bila appointment uwezi ingia. Komando appointment ya nini na nikiwa na we niko na connection. Taadisha unga. Kwani Statehouse kuna njaa aje? Tutakukula mpaka viatu zako. What did you say? Tutakukula mpaka viatu zako. Tutakukula wewe utaamini macho yako. Eh, uko siendi. Nitakupeleka. Nimesema siendi. Taenda. Na ukikata unakuwa miguna. Miguna. I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. Rigiji, ati squeeze meka requirements za kuingia steto. Hakuna mtu naweza fungia ikulu kama niko. Nilikuwa nimeshangaa na vile tumetoana mbali. Kama mimi niko, ikulu uko na through pass. Tunye mbeji. Atan 24 mwezi wa nane. Iyo ni uwango. We mama uvuge mdomo yako. Mi bado ni mdogo. Ni filter tu ya umasikini menipiga hivi dadangu. Sawa sawa basi, utalipa 1000 ya registration na 1000 ya consultation. Mtu anaweza lipa na simu? Yeah, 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 yeah. Yes, alo. Hey, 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 mnafanya vibaya. We, kwani ni nini mbaya? Basi niwekeni hata kwa maombi. Unataka tukuweke kwa maombi, kwani shida ni gani? Yani mtu anaweza kufa tu hivi mkiona. Wewe ukijua atakufa ukufe mapema. Usiwachie madeni. Wengine wakigonjeka mimi na changu. Wakati wangu ma... Yani ni show tunamaanisha wewe ni mgonjwa. Ndio hiyo yenye nasema. Na uko wapi ndugu yangu? Niko hospitali za hizi. Na wanataka pesa. Usiniambia una hata pesa ya osi. Na juzi hapa tumekuchangia pesa ukanunua mashine ya kushona. Kwani wewe Nairobi unafanya shughuli gani ndugu yangu? Hapa mimi nashona. Ile koti ya gashago kubwa unaiona ile? Naifinya, naichukua time naifinya. Wewe 18 wewe mzee. Wewe. Tunakuonea 18. Nataka nimshukuru sana huyu deputy wangu. Mara anaonewa sana na Nikupatia namba ya kutuma. Sasa kama pesa ya kutibiwa ndiyo hauna na ya chakula. Hapa hata sijakula kitu ndugu yangu. Unafikia nimetoka bure hapa. What do you mean? Hiyo ni hospitali gani wa provide hata chakula kwa wagonjwa? Tangu nimekuja hapa ni karibu ulisali mzima. Sijaonja chochote. Sijakula kitu. Kunywa maji tu ile kidogo sijapewa. Afadhali tukutoe kwa hiyo graveyard. Ebu ngoja. We governor, kwa hiyo siko hapo Machakos. Watu wako wanakula mara ngapi kwa siku? Na watu wangu wanakula mara 3 kwa siku na wanakula matunda kwa hospitali. Unajua kitu imenistua mpaka nikazima simu. Hiyo ni matunda gani to be precise? Watermelon. Unapatia watermelon na nini? Ah, kumbe wanakula Kalonzo. Kembwe amemenyume tu mito ama ukune. Kembwe pia numa tu mwa. Alafu shiti, madaktari wamesema shida ni gani? Ndugu yangu meno inauma. Mimi sioni shida hapo. Si kazi ya meno ni kuuma. Una hetu mpaka mgonjwa, mtu ambaye jiwezi anasikia vibaya. Hapa itabidi tukupeleke kwa Pastor Nganga kuombe. Jua kuna otherwise. Mimi si pastor na mimi si bishop. Yesu! Kwanza mnafanya kama kosa kuniita Pastor Nganga. Unasema wewe si pastor na wewe si bishop. Na si hapo mali uko ni kanisa. Hapa ni Livaro. Wamekuja kutafuta msaada. I wonder. Unajaribu kusema we ni nani? Mimi ni daktari. The degree, the diploma of teaching of the universal of the brings of the brings of coronavirus of the mixing of COVID-19 of the bridge of Keto. Wajua daktari wanaruka baso. Daktari daktari wanatuonaga washaba sana. William, eh? Ati Pastor Nganga amekuwa daktari ako na hospitali kona fulani hapo. Yani hospitali haiko hata mali open. Ati anafanya upasuaji, operation.
anafanya na nikona. Kama hiyo hospitali iko kwa kona, basi huyu anatibu nguvu za kiume na nguvu za giza. Haiwezi kuwa kitu kingine. Anafanya at operation kuliko hospitali ya Kenyatta, kuliko hospitali ya Aga Khan. Really, William? Na ni wizi tu anaiba pesa ya serikali. Huko Taptengele, lakini unafanyia kazi kampuni iko Marekani na unafinya kompyuta, unaenda nyumbani na unapata dola. It's about to go down. Wengi watafunja radio zao, wengine watafunja television. They will not believe. They will not believe. They will not believe. 1,000 years later. Ai, wili ni kama hii kitu haiwork. Tulaumu. Na sasa wale vijana walikuwa wameamua hiyo ndio kazi. Sasa tutawaajiri wapande miti.